jeshi kama mamadu nipiganie hake shiba inchi iwe juu kila siku nenda shule nipate elimu leo nenda mwanafunzi kesho na kuwa mwalimu one day okay tende what's up mchezo siyo simpo sitoki bado nipo napokwenda nitafika kama vita na pambana usiku na mchana ninemani nitashinda one day nitakuwa tajiri one day nitamiliki magari one day najituma kwenda shule one day kesho niwe kama yule one day tafika hodi kwa molaga sijafunguliwa wanaonipa misaada wala nizingua napokwenda seshimiki sababu sina kipato natamani kona mwanga na mimi nitoke ghetto mambo bado bado kali kando kando maisha ni vita na pambana na pambana na kesha misilali kusaka saka madiri sasa nimbo uwanjani kapteni na saka goli atua kwa atua na kaza mwendo na kuwa nachima na chima wane nijatopoa soki kwa batua mambo ya nesawa umaskini utajiri vyote mwana gana kawa mbuka na simama mkona na shutama kapita na jia safi ili sinja nikagora mki life one day na isubiri kwa hao ni enjoy stare na mimi ni levitamu happy life one day na isubiri kwa hao ni enjoy stare na mimi ni levitamu one day chie tumewaliza.